Tumkaribishe kwa makofi mazuri jameni. Asanteni. Mata. Mata Raila. Basi, watu wa Lokichogio, watu wa Turukana, wenzangu wa Kenya, na wasalimu hebu nipateni waipa kidogo, waipa! Najua hapa, ndugu Raila na ODM, wako na nguvu. Saidieni huyo mama. Aya. Mama amefaidika, makofi kwa mama. Wangapi watanisikiliza dakika tatu? Naomba niongee dakika tatu peke yake. Nina mambo mawili, watu wetu wa Lokichogio, watu wetu wa Turukana. Jambo la kwanza, mimi natangaza hapa kwamba mkimsaidia ndugu Raila awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mimi nitamshika mkono vilivyo kuhakikisha kwamba amani inapatikana Kenya hii, amani itapatikana baina ya jamii zote wanaoishi bonde la Ufa, Wasamburu, Waturukana, wa West Pokot, wa Tugen, ili kwanza na njia moja ya kuleta amani ni kuangamiza umaskini. Turukana, kila mtu anajua dunia nzima, wakitaka hata kuchukua pesa sehemu za ulimwengu, wanakuja wanapiga kina mama picha wa Turukana na kusema tunataka pesa tupelekee wa Turukana. Zingine wanachukua wanajisaidia wewe wenyewe. Hapa Lokichogio, wakati wa shida ya South Sudan na North Sudan kule, dunia nzima ilikuwa inasema Loki. Sema Loki. Loki. Sema Loki. Loki. Sababu tutuona hapa leo, tutaweka map ya kufufua mji wa Lokichogio ili uchangie uchumi wa Kenya hii. Mimi nimetua pale na ndege. Nimeona ndege zingine zimepatiwa auction. Zimepigwa, zingine zinatoa mabawa na zingine. Lakini sasa kwa sababu tumekuja hapa na ndugu Raila na wenzetu, tunataka kutoa ahadi kwamba serikali ijayo itashughulikia vilivyo kufufua uchumi wa Lokichogio. Na hii itasababisha pengine ile barabara ambayo tunazungumzia kila wakati kutoka Kitale mpaka Loki, mpaka Nadipal. Na watu wa South Sudan tunaongea nao. Mimi kwa pande wangu nimewashikanisha wakapata amani. Shida, wakapata amani South Sudan, Lokichogio ikaagamia, ikazimia. Sasa lazima wao wapate amani, lakini Lokichogio uchumi wake uinuke. Hii itakuwa na headquarters ya mandege na mengine, hata kama tunaleta makontena ya aina yote hapa, ni jukumu letu kuinua uchumi wa Lokichogio. Tukifanya hivyo tunainua uchumi wa Kenya. Mimi nawasukuma sana President Salva Kiir ili na yeye aweke lami kutoka Juba ifike hapa Nadipal, kwa mpaka wetu wa Nadipal pale kuna maneno kidogo kidogo ambayo tutayatatua kuhakikisha kwamba kutoka South Sudan mafuta ya South Sudan, mafuta ya South Sudan inapita hapa mpaka kuelekea kwenda duniani kupitia kupitia bandari yetu ya Lamu. Hii ndio future ya Kenya hii. Dunia yote najua hapa kuna ziwa chini ya maji, ziwa ambalo lina maji zaidi, na ndugu Raila atawaelezea, ambayo maji inaweza kusaidia hata Kenya nzima. Lakini lazima tukomeshe umaskini Turukana. Nimeona hata mbuzi zenu zimekwisha. Mbuzi kidogo ni hapa tu nimeona. Kwingineko unaona jamii, unaona mbuzi wawili, mbuzi watatu. Ni lazima tulete mali kwa Waturukana. Waturukana ni sehemu moja kubwa na ya maana zaidi ya nchi hii. Kwa hivyo tutainua elimu ya watoto wetu,
Tukisema free second education, pia tunasema lazima tufanye kazi 24 hours. Na mji wa Loki, dada yangu Chege, I want to tell you, if we work hard, Loki will be the best example of a 24-hour economy. This is the way to go ahead, and you know, Munyes, you know it. You know we are determined to lift Loki. Tukilift Lokichogio, tumeinua uchumi wa Kenya nzima. Na mambo ya kutokuwa na usalama wa kutosha itakuwa jambo la historia. Mimi niliamua kusupport ndugu Raila, na nikasema itaenda kila kona ya Kenya hii kuhakikisha kwamba mambo ya Wheelbarrow inakwisha. Wangapi wananiunga mkono kusema Wheelbarrow mambo yake kwisha? Sema Wheelbarrow kwisha. Wheelbarrow kwisha. Ati wanajiita Kenya kwanza. Mimi nasema hao ni Kenya ni Kenya kwisha. Wanataka kumaliza Kenya na lazima tuwakomeshe. Mkituona mjue mimi nilikuwa mstari wa mbele kusema nitakuwa rais wa tano wa jamhuri. Lakini kasema kwa sababu ya Kenya nitamuunga ndugu Raila, tukomboe Kenya hii na tuhakikishe watu wa Kenya wanaishi kwa salama na heshima yao. Wangapi tena watapigia Raila? Nataka nione. Nataka nione mkono. Mungu abariki sana wa Turkana na Mungu awalinde. Na muje mpige kura. Wangapi wana kura yao kwa mfuko? Asanteni. Aya, tumpigie Stephen Kalonzo Musyoka.